Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika Fallo Studio, na leo tunakwenda kureview beat ya Cheche iliyofanywa na Zuchu akishirikiana na Diamond Platnumz. Japokuwa siwezi nikafikia sound kama waliotengeneza wao, nitajaribu kutengeneza sound ambayo inaweza kawa karibu zaidi ili kuonesha namna wanavyoweza kutengeneza beat zinazotumiwa na wasanii wakubwa. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana video zangu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na kubonyeza alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Tukirudi kwenye beat yetu, cha kwanza kabisa nilichokifanya nilitafuta tempo. Kama unavyoona nimetumia tempo 100, lakini unaweza kubadilisha tempo kulingana na unachohitaji wewe. Unaweza kaweka 101 au kaweka 99 ili uwe comfortable zaidi kupiga beat yako. Sasa nitakachokifanya, cha kwanza kabisa nitaanza kupiga kiki ambayo ni hii hapa. Ukisikiliza kiki ya mule iliyopigwa ni kiki moja nyepesi sana ambayo ilikuwa haina ule ujazo mkubwa sana. Kwa hiyo nitakachokifanya nda click hapa 4 step. Manake itajaza hapa na hapa mpaka hapo. Kuongeza urefu wa hii hapa itanibidi ni click hapa kwenye piano roll. Baadaye nita select mpaka hapa, nitabonyeza control B ili kutengeneza urefu wa bar 4. Ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo hicho ndicho kuna kitaka, lakini sikuishia hapo. Kingine ambacho nitakifanya, nita layer hii kiki pamoja na hiki kidude hapa. Kwa hiyo ndaikopi hii hapa ya juu, nitakuja kuipaste hapa chini. Ukisikiza vyote kwa pamoja vitasikika hivi. Kwa hiyo kingine ambacho nakuja kifanya, nitakuja kupiga snare kama kawaida. Nda click hapa kwenye piano roll, baadaye snare yangu ya kwanza kabisa itakuja kukaa hapa. Nyingine itakuja kukaa hapa. Kwa hiyo ukisikiliza zitalia hivi. Baada ya hapo nakuja kuzikopi na hizi, nda select hapa. Baadaye nitakuja kuzipaste hapa. Ukisikiliza zitalia hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita select zote, nitabonyeza control B. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuicopy hapa snare, nitakuja kupaste kwenye hii snare nyingine. Nimelea snare mbili, snare nyingine ni hii hapa hii. Kwa hiyo ukisikiliza zote kwa pamoja zitalia hivi. Ambacho nitakifanya kingine, nitakuja kupiga kitu kama shaker hivi ili kuongeza urefu wa hii hapa. Nitakachokifanya kwenye shaker, shaker yangu ya kwanza itakaa hapa, shaker yangu ya pili itakaa hapa, na nitakuja kuzikopi hizi hapa. Nyingine nitakuja kuzikopi hapa mpaka hapa. Baadaye nitakuja kuziselect hii hapa, nitabonyeza control B. Kwa hiyo nitakachokifanya kingine, ukisikiliza hii shaker inavyolia italia hivi. Sasa nitakachokifanya kingine, nitaiselect zote hizi, nitazisogeza hatua moja mbele ili kufill gap hapa katikati. Alafu za hapa zote nitakachokifanya, nitapunguza hii hapa velocity. Kwa hiyo nita click hapa, baadaye nitazishusha hii ili uweze kupata level sawa. Shikilia shift, alafu peleka upande unaotaka kuzipungue, zitakuwa level sawa, hazitapishana. Hebu tusikilize tu inavyo sound. Sasa baada ya hapo nitakachokifanya kingine, nitaanza kuzishape hizi hi-hat mpaka nipate ile sehemu ambayo nahisi kwangu mimi zina sound vizuri. Nitakachokifanya, nitashikilia shift, na kimshale cha kwenda juu, nitaangalia sehemu gani zinafiti vizuri. Nitaziplay. Kwa mimi nimeona zinafiti vizuri sana hapa. Hii ni trick ambayo unaweza kaitumia ukiwa unatengeneza beat. Hata drums pia unatakiwa uzitune kulingana na sehemu unayotaka zisikike. Hazitakiwi kuwa constant kwamba ni kwenye C5 peke yake. Unaweza kubadilisha pitch ili kuleta vibe nzuri kwenye beat yako. Sasa kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kupiga tom hii hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita click kwenye piano roll hapa, baadaye nitaanza kupiga tom yangu. Sasa hizi ndio drums zangu nizo zipiga. Hii tom sijatumia mfumo wote ule wa scale au nini. Nimepiga tu vile ninavyo feel mimi. So hakuna chochote nicho kizingatia. Hata utakapopiga na wewe usizingatie chochote kile,
fata kile ambacho unakisikia kwenye kichwa chako. Sasa hivyo ni drums chache ambazo nimezipiga mimi, lakini unaweza kupiga drums nyingine nyingi zaidi. Lengo langu mimi ni kuonesha tu just sehemu unayoweza kuanzia. Kingine ambacho nitakuja kupiga, nitakuja kupiga kitu kama plaque hivi, nda select hapa kwenye piano roll. Baadaye nda noti yangu ya kwanza kabisa itakuja kulia. Nitakacho kifanya kingine, nitazipunguza ukubwa urefu wa hizi noti, nitazipiga mpaka hapa. Nda select zote, ndabonyeza control B. Baadaye nitazi select kwanza hizi hapa, baadaye nitabonyeza kimshale cha kushuka chini ili kuziduplicate juu na chini. Kwa hiyo itasikika hivi. Kwa kingine ambacho nakuja kufanya, nitakuja kupiga gitaa. Gitaa iliyosikika mule ilikuwa nimetumia gitaa ya kwenye Nexus. Kwa nitakacho kifanya kingine, nita click hapa kwenye piano roll. Baadaye nita noti yangu ya kwanza itaanza kwenye E. Kwa hiyo ambapo nitakacho kifanya kingine, nitakuja kuziselect zote hizi, nitakuja kuzipaste hapa kwenye noti hii hapa. Kwa hiyo zitasikika hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nitaselect zote, nitakuja kuzisogeza mpaka huku mbele. Ukisikiliza hata kwa pamoja inasikika hivi. Kingine ambacho ndapiga cha mwisho ni ile intro aliyoifanya. Kwa jinsi nilivyoisikiliza, nimegundua ilikuwa ni kama blast flani hivi, isipokuwa ikawa imewekwa distortion zile za kwenye gitaa kama amplifier kama sikosei, zimewekwa zile, lakini pamoja na namna ilivyokuwa imemixiwa kidogo kulikuwa ni changamoto, na kuipata blast halisi aliyokuwa ameitumia yeye pia ikawa ni changamoto. So nimejitahidi kutafuta blast ambazo naona zinakaribia, lakini pia nimejaribu kuitune ili kuweza kupata soundi kama alivyoipata yeye. Kama unavyoona, kitu cha kwanza nilicho add, nimeaddi fret balance hii hapa. Na sababu ya kuaddi fret balance ni kwamba ili kuipunguza sauti. Kama unavyoona, nimepunguza sauti karibia dB 20 zote. Lakini baada ya kupunguza dB 20, nikaja nikaweka hii hapa real guitar. Kwa sababu real guitar niliyoweka ni hii hapa, ikaiboost sana soundi kiasi kwamba ikawa level sawa na ile iliyokuwepo mwanzo baada ya kupunguza hii hapa sauti kwa hiyo hapo dB 20. Kingine nicho kifanya, nikaja kuadi hii hapa pitch shifter. Pitch shifter yenyewe nikashusha semitone 12 chini, ambayo ni sawa sawa na octave moja. Kwa hiyo nicho kifanya kingine, nikaweka karibia hii mix level ni kama 20% au 15% hivi nimeweka. Sababu ni kwamba nilikuwa nataka ile blast ambayo nitaipiga iwe ina kiasi fulani vicha bezi, iweze kujigluu vizuri na vitu vingine. So nimeitumia hii hapa. Kingine nicho kifanya, nimetumia fret balance. Sasa hii fret ya balance, kama utakuwa umegundua hapa, nimeadi dB 3. Lakini huku mwanzo nilipunguza dB 20. Sababu ni ile ile, kucontrol kiwango cha gain kinachopita hapa. Kiasi kinachoingia na kiasi kinachotoka kikaribiane. Yaani kisije ikawa kimeingia kiasi kikubwa alafu kimetoka kiasi kidogo. Kwa hiyo hicho ndo nilicho kifanya. Mara nyingi huwa sipendi sana kutumia hii hapa kupunguza sauti kwa kutumia hapa. Napenda kabla sijafika hapa kupunguza hii sauti, nihakikishe saundi inayotoka hapa iko level. Kingine nicho kiali cha mwisho ni EQ. Kama unavyoona, nimepunguza frequency baadhi hapa. Sababu ni kwamba ili eneo ndo lilikuwa lina sauti kubwa afu imejaa sana kiasi kwamba ikawa inaficha baadhi ya vitu. Kwa hiyo nikawa nimepunguza baadhi ya frequency hapa. Kwa hiyo hicho ndo nicho kifanya. Sasa tukirudi kwenye upigaji, nikiklik hapa kwenye piano roll, baadaye noti yangu ya kwanza itaanza kwenye E hapa. Na noti yangu ya pili itakuja kwenye B.
Kwa nitakacho kifanya ndazi select hizi zote ndazi duplicate mpaka huku mwishoni. Kwa hiyo, hicho ndo nicho kifanya sana sana. Kingine ambacho nimekisikia sana kwenye hii hapa intro ni kwamba wametumia sana hizi hapa kuzichezesha chezesha kiasi kwamba imekuja toni fulani ambayo ina pitch blend fulani hivi ambazo zimepigwa mule. Hebu sikiliza kidogo, usikilize tukichezesha hii hapa ina sound vipi. Kwa hiyo hii hapa sana sana wale wanaopiga vinanda, wanaotumia vinanda kwenye studio, mara nyingi wanaitumiaga sana hii hapa kwa ajili ya kutrigger pitch bend pale. Kama hauna kinanda unaweza ukatengenezea hii hapa automation yake. Kwa plugin hizi hapa ambazo ni za kuadi kwenye FL Studio, sio za FL Studio yenyewe, unaweza ukaichezesha hii baadaye ukaja ukaklik hapa kwenye tools, baadaye ukaenda kwenye last tweak utaona hii hapa imeonekana ile uliyoichezesha mwanzo. Sasa hapo unaweza kuchagua option yoyote unayotaka. Unaweza ka create automation clip, unaweza ka link to controller na kufanya vitu vingine vyote. So hiyo ni namna ilivyo kwa imetengenezwa. Unaweza kutumia mawazo haya kutengeneza kitu kingine cha kwako kizuri zaidi. Hii ni kama idea tu nimekupa. So kwa leo mimi niishia hapa mpaka siku nyingine. Nikushukuru sana kwa kutizama video hii, lakini nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na kubonyeza alama notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Thanks for watching. See you.